the name of the Lord. Lazima utamalizia vizuri. This book is so good. Praise the name of the Lord. Ebu ketini, nitaenda nikiwasomea. Ambia jirani yako, hi. How are you? Mwambia, how do you do? Si unwe unamwambia. Mwambie leo. Inaonekana tutatoka mapema. Muulize maisha yangu ya baadaye unaona aje. Mwambie mimi watu wetu wanajua ni wewe uko na mimi. Na nitengenezewa hii microphone. I don't want to shout. Praise the name of the Lord. Era modosho muriganya adwa itumoe twinawe. Tell your neighbor, my people knows that I am with you. So you must take care of me. From food, whatever I'll drink this afternoon, every refreshment, my people knows that I am with you. Mwere kiria gorea na anywe. Na wadha akada regwa de hube. Mwere adoitu moide nawe. Tamulia ni ukwada daino kamone nyuma na mudu wafata. Wana mudu tarakurora, mudu siyo dede. Praise the name of the Lord. Paka ya mazishi, hakuna ya wimbo yako sijui. Paka ya nyanya yako. Mimi nilikuwa karibu nikuje mazishi ya nyanya yako. Ni vile siku anajua nitakutoa wapi. Na sijui kwenye ni wapi. Na mkamba mwenye tuko na yeye ni huyu. Kwao anapitaga na huku kwa majani. Mimi nimefurahi sana. When I saw you coming in. Unajua kuna mtu unatamaningi tu umuone. Ama mnafikiriaga hata sisi atutamanangi maselebu. Unajua nikula natuwa na mema selebu. Unajua njimu mnaonanga nikiwa mtangazaji, mnaona nikiwa selebu. Sasa kuna sisi na wale tunaonanga wakiwa selebu. Because of how they influence you musically. Mimi unani influence. Hakuna wimbo yako sijui. Yote. Siyo hata ukiuliza bibi yangu. Kwa gari yangu. Ni ukieka tu YouTube. Nyimbo zako. Ka. Zote. Na nikutoka kitambo. So karibu hapa kwetu. Mungu akubariki. Na asante kwa kututembelea. Na maandiko yanasema wageni ni malaika. So naomba Mungu kama wewe ndio malaika wetu leo, kile umetubebea ukiwache hapa. Hapa kuachwe tukasoro twingi. Twa uimbaji, twa ministry tuachwe hapa. Thank you for joining our service. Leo mudoroge na kawe go kunedi jaifaxo. Leo siake. Leo siake ri. Leo siore ya ne si amatu ine. Siaku kora mudwa githikura ihu. Nacio no gagise hamutireu. Ona ni ndio ni kikira ngenia. Dorio sio kiri ni kikira gukenia. Todo guko ndwe gikunda mitheko. Asante ni sana kwa kututembelea. May the Lord God bless you. We are so happy na tunapenda wageni. Juu Jesus kweretwa we na Ibasha, mwenaibu. Ni mwagi Jeremia. Umai modhi kuo. Jeff, bwana asifiwe. Mko hapo na Sami Boto. Nimefurahi kuwaona, asante. Ambia mwenzako asante kwa kuja. Mwambie wewe ndio kanisa. Praise the name of the Lord. Na leo nimeambiwa niwatangazie vitabu za bishop zinakuaga pale. Kuna watu huniuliza weekdays nitatoa wapi vitabu. Vitabu zangu ziko pale, ni kitabu moja haijatoka. Lakini hizo zingine, Pain Gain of a Dreamer iko pale. The Power and Forgiveness iko pale. Hiyo gani ingine? Unaenda pale pepa kona mtangazaji wetu. Naigwa Jeroge. Jeroge na Frank wanaharibu Kiswahili mpaka mimi najipata nikiharibu. Rudi ati penye. Ati pale penye. Kwa Kiswahili hakuna hiyo. Ati pale penye. Ati na wenye walikuja Wednesday. Gutiri ni wale ambao walikuja Wednesday. Wakikuyu mnapenda shortcut. Paka kwa Kiswahili mnaendaga tu shortcut. Ati wale wenye. Hakuna kitu kama hiyo kwa Kiswahili. Ni wale ambao.
Mahali alipo Kajoneto ndipo vitabu vyangu vipo. Sio ndio vitabu yangu iko. Are we together? We must speak. Unajua mimi I was so good in languages. So good in languages. Rudele kwa jero yake kwa ati wenye wenye wako Facebook, wenye wako kwa JCM TV na wenye wako YouTube. Wewe ni jina gani ya Kiswahili utumia vibaya? Yeah? Yeah? Ati gani? Praise the name of the Lord. Jeroge kaga ya kuibua ligi ukiwa wenye. Wale ambao kila kama ni mara yako ya kwanza kuabudu na sisi katika kanisa letu, nataka usimame kwa miguu yako tukushangilie na tufurahie. If it is your first time to worship with us in JCM, kindly rise up on your feet. Ah, JCM angalia. Ah, you can clap better than that. Kama ni angalia vile Mungu ametupea wageni wengi. Kama umekaa karibu na mgeni, stand up and do the necessary. Baba, naomba niteme nawe milele. Baba, naomba niteme nawe milele. Baba, naomba niteme nawe milele. Maisha ni mwangu, naomba niteme nawe milele. Baba, naomba niteme nawe milele. Niteme nawe. Niteme nawe. Milele. Praise team wanakuwa kwa microphone. Mwaikara guhujia murugamite hagu. Yani niye giwa kuhujia hani murona tadra muikaria. No karo, no urugamio kimutine ni mudu. Agikwira maundu mategu kuguna na ringi marekereria na heartbreak. Ni ndakwira maundu magutwara batwini, ucoke ikarithitie the hau, ni kurugama hau. Tarugire president atuika president niki? Ni budi gadi mwaikara hau nigetha raigwa kauna koina karwebo ngaigwa mwerera na mukuru kama Miriam hau ni ni joy gomutwara gym yake ya Kenya. Ningependa kuchukua fursa hii niwashukuru watu wote ambao walinipeleka nyumbani siku ya Tuesday na tukakula mahindi sana. Chairman wetu alikula mahindi 4. Na mka nisaidia kumpumzisha ndugu ya mama yangu na mumeona mahali nimetoka. Kwa hivyo msipo nishikilia nitarudi huko. Na mliona huko hakuna kazi nyingine ni kulima na kuchoma makaa. So lazima mnishikilie. Nisirudi kwa hiyo bump. Niliwaonyesha mahali nilikuwa nauza mahindi na ndoo. Na mnaona mimi napendwa kwetu na napendwa hapa. Kiona mtu hapendi kwao ana shida. Kwa hivyo nichukue fursa hii niwashukuru nyote from the office of our patron to our matron. Ulichukua nafasi kubwa na washirika wetu mkanipeleka. Mimi nasema asante. Kutoka kwa moyo wangu ninasema asante. Naona nyuma ya kaudu titakau. Ni digera mugi atakau. Gia ina mohi kijuke. Gia ina modho ni njuke. Siana siyanyu ni graduate ijoke. Gaya biaroga miya gekuo. Meturene na itu tuwe turene na dhayo. Praise the name of the Lord. Ya pili ni kwamba siku ya Friday tulikuwa hapa na tukawa na wakati mzuri sana. Walio kuja, walio tutazama, Mungu wetu azidi kuwabariki. And expect a lot, kwa sababu wachungaji wengi wetu hawajatawazwa. Makanisa metu asanteni walimu. Makanisa yetu mengi, wachungaji wetu are not ordained. Na kwa hivyo kuanzia tarehe 6 mwezi ujao,
nitaanza kuzunguka makanisa yetu. Ninaanzia Rimuru tarehe 6, tutaordain Pastor Kim. Kutoka hapo nitaenda Naivasha, alafu nitaenda Gilgil, alafu nitaenda Murang'a, alafu nitaenda wapi kwingine kumepangwa, alafu nitaenda Nakuru. Tuna wachungaji 6 hawajakuwa ordained na makanisa yamekuwa makubwa. Alafu nitaenda kufungua kanisa letu la Taita Taveta. I know our chairman is in good follow up. Tuko na kanisa Taita Taveta, nitaenda kulifungua. Praise the name of the Lord. Mungu ametupeleka vizuri, and I know Pastor Ngina is in follow up. Ni kama tutaenda kufungua kanisa letu la South Africa. Mungu ametupatia kanisa pale, na Pastor Ngina ako in that following. Mungu wetu anatupeleka vizuri. Praise the name of the Lord. I know tuko na makanisa mengi ambayo hatujamalizia kazi zake, na Mungu wetu anaenda kutubariki. Kwa hivyo expect a lot, na mimi najua napoenda kutawaza mchungaji wetu pia nanyi tutaenda ili tukama ibaibia makoneka mena anduma medete. And I'm so happy uguo ofisi ya patron Edhire Naivasha uria matron arathiete kuria Timboro wa Eldoret region. Ninafurahi vile mnafanya ili kanisa zetu wasikia kwamba tuko nao sana. Siku ya Sunday, mnakumbuka last Sunday tulianza mpango wa kuinua maisha ya washirika wetu ambao wako chini.